Naitwa Raja ni Tweve. Nimetoka Magunguli. Ni mzaliwa hapa kwa Magunguli. Nijiunga kwenye kikundi cha kikundi cha vijana. Tunachaji lantern hapa, tunachaji simu, tunachaji taa. Kimaisha manake nilikuwa sina ajira, yani kazi. Nilikuwa tu sina kazi. Nilivyosoma tu nikawa sina kazi, kwa hiyo ndo nikawezeshwa, yani kama tukapewa kazi sasa. Ni vijana 10 tulivyopewa kazi. Kawa na chaji simu, tunalipwa mwisho wa mwezi. Kompyuta nazo tunachaji, na hii kikundi pia tuletwa na kompyuta tunazo. Na kompyuta size nimejifunza na naweza kuitumia, nilikuwa siwezi kuitumia kompyuta. Katika hii kazi ya nani, hii ya nani hapa, tuliletewa na nani na kompyuta. Na kama mara kwanza tulianza na hizi taa, tumekuja size tumenunua Rolex kama hizi, tumenunua 10 katika hii kampuni yetu. Ni changamoto naye tulio nani yani. Zote wateja wanazi fly. Manake wateja wanatofautiana. Na katika hii kukodisha tunakodisha Rolex kama hii hapa tunakodisha 600. Hii hapa ni 300. Kwa hiyo na watu balance tumetofautiana hela. Kuna mtu anakuwa na hela yani anachukua Rolex kwa shilingi 600 siku moja akatumia, anachukua siku 12 analeta kesho asubuhi. Na anaweza tena kuna mwingine anachukua 300, tumetofautiana watu kiuchumi. Tumewalaizishia wote, tumewalaizishia. Hapana, jamii tuseme kwa jamii inasaidia. Manake kwenye umo sehemu, tuseme sehemu za stare kama vilabu, kwenye bar umo, kwenye vilabu yani. Huku kwetu ni vilabu. Wanavyotumia hivyo. Manake wanatumia hizi. Manake mara kwanza kwa kutumia vibatari vile kununua mafuta, tumaelezaishia kama kwenye bar umo, tuseme sehemu zote wanatumia hizi hizi. Kwa maana saizi unakuta watu wameka hadi na nembo hizi. Wameka kila mtu yani inaonekana hii ya fulani ameamua kuweka, wamefly yani kwa kunani kwa matumizi hayo wanazipenda. Kwa hiyo zimekuwa kama za wenyewe. Tunafanya kwa zamu, tunafanya kila mtu wiki. Wiki yani siku 7 mpaka jioni. Tunafunga kuanzia saa 3, saa 12 asubuhi. Tunafunga saa 3. Toa taa unapewa hela, unapochukua taa unapewa. Mimi nilichokuwa napenda hapo kwamba nini? Wawezaji wakiweza kutusaidia labda nifungue na mimi tawi jingine. Wadhamini wakiwa wanaendelea hivyo hivyo. Naweza mimi sasa ikawa namiliki hii lantern, katafuta kijiji. Kuna vijiji vipo kama Idete huko. Havina umeme kama huu wala nini. Naweza nikaomba katika kampuni, nikaomba na mimi wanizamini wanipatie mtambo kama huu, nifungue na mimi kwa ofisi nyingine. Tofauti. Ni maono hayo ya mimi lakini sio kwamba na force. Yaani kampuni ikiwezeshwa, ikiweza kama inaweza inisaidie mimi niweze nifungue na mimi, nitafute sehemu nyingine. Maana kuna sehemu nyingine hazipo kabisa. Kama Kiwela hapo, kivuka hapo kwa ngambo Kiwela, kijiji kinaitwa Kiwela, hakina lantern kama hii. Kuna kijiji kama Isaula wanashindwa kukodi hii taa, maana yake asubuhi nitakaye rudishwa ije ichajiwe hapa. Wenyewe ni ngambo, ni mbali, ni kitambo kikubwa, inatakiwa apewe nani yani arudisha, inakuwa usumbufu. Kwa hiyo anachelewesha, inaweza kachelewesha akarudisha kesho kwa sababu jamu nanitoza, lakini nilishindwa tu mtu wa kurudisha. Ila nikifungua nikipewa tena ni za nani, nikafungua na mimi kule nyingine, najua wateja wapo. Asante.